Sasa tumebaki fasihi simulizi. Fasihi simulizi, maswali mengi, baadhi ya maswali ni kutambua kipera. Kipera hiki ni kipi? Au tanzu huu ni upi? Na wakati wote ukitambua kipera lazima utoe sababu. Sababu ni mfano kutoka kwa kifungu ambacho umepewa. Pia ni kuelezea sifa za kipera. Unaelezea majukumu au muhimu wa kipera. Na pia wanauliza, tuna formula ya ufunguzi. Formula ya ufunguzi wa hadithi na formula ya hitimisho imeulizwa miaka miwili mtawalia. Umuhimu wa formula ya ufunguzi ni nini? Ni kutoa mawazo ya msikilizaji kutoka nini? Ulimwengu halisia hadi ulimwengu wa fantasia. Yaani unaangalia mwalimu hata amekufunza zote. Unaelezea umuhimu wa formula na ufunguzi. Umuhimu vizuri sana wa nyimbo. Pia unaangalia muundo wa kipera. Ukiambiwa muundo wa ufunguzi wa kitendawili, si unasema mtegaji anasema kitendawili, si ndio? Mteguaji tega. Unaendelea vivyo hivyo. Wanauliza mtindo tumeshasoma, toni ni ya huruma, ni ya nini? Na changamoto zinazokabili kipera. Siku hizi zinaulizwa changamoto za kipera. Mwaka jana ilikuwa mikakati ya kuendeleza kipera iko. Kama ni mikakati ya kuendeleza hadithi ni ipi? Unaendeleza hadithi vipi? Si unaenda katika maonyesho ya muziki, si ndio? Music festivals, si unaenda hapo kupitia televisheni, si unadondoa mfano. Sasa kile muhimu na kueleza ni nini? Fasihi simulizi msingi wake unajua vizuri. Si ni fasihi. Tulieleza maana ya fasihi ukasema ni sanaa. Na kuna aina mbili za fasihi, ni fasihi simulizi na fasihi. Alafu sasa unapaswa kujua tanzu zote za fasihi simulizi na fasihi andishi, sifa zake. Inakuwa tu vingi ni hivyo. Fasihi andishi, tofauti kati na kuna mfanano. Zinafanana, haijaulizwa na iko katika fasaha. Na fasaha ni iko katika silabasi. Katika fasaha enda uangalie kidato cha 4 fasaha. Kuna mfanano wa fasihi simulizi na fasihi andishi. Mahali kumeandikwa tofauti, chini yake ni mfanano. Usome. Kwa sababu katika silabasi lazima ujue. Na pia kuna sifa za fasihi simulizi. Sifa za mtambaji bora au fanani. Umuhimu wa formula ya ufunguzi tumeshughulikia. Kwa hivyo sikiliza. Tumesema ni fasihi simulizi. Tunajua tanzu za fasihi simulizi, tunajua hadithi, semi. Hizo zote unapaswa kujua vitu vitatu. Mifano katika hadithi, maana ya hadithi, sifa za hadithi na umuhimu wake, si ndio? Umuhimu wa kila utanzu ni sawa. Mifano ndio tofauti. Ukiangalia tanzu zote si zinaburudisha. Tanzu zote zinaendeleza maadili. Tanzu zote zinafanya nini? Zinaonya. Mifano ndio itakuwa nini? Tofauti katika semi na katika nini? Hadithi. Hivyo tu. Ukiorodhesha ukisema nitakuwa naanza vizuri na naandika hadithi hii inaonya. Ukitafuta mfano, na mfano ni maneno mangapi? Matatu na zaidi. Nikiona pale umeelezea kwa kuzingatia maneno 3, umeshapata, umeshaelezea. Na wakati wote unaambiwa andika sifa au andika umuhimu, elezea umuhimu, usikatae kuelezea. Hata afadhali uelezee kwa yale maneno unakumbuka, kwa sababu wakati mwingi unakosa alama ambazo ungepata. Kwa nini nasema hivyo? Umeambiwa ufafanue umuhimu wa nini? Umuhimu wa nudhuma. Alafu wewe mwenyewe uende pale useme kuwa ni kitambulisho cha jamii na ukatae kutoa mfano. Sitakupa chochote, nitakupa 0. Lakini ukisema ni kitambulisho cha jamii, alafu uelezee pale useme jamii husika huonekana wakati unaelezea kuhusu wale wanyama. Hivyo tu, na hiyo umekosa. Nitakupa bado 1. Utakosa 1 ile ambayo hujaeleza kwa sababu umefuata maagizo. Umefafanua lakini umekosa, nitakupa 1. Lakini wapo hujafafanua na umetaja tu, sikupi chochote. Nasema umeenda pale ukasema nudhuma inafanya nini? Zinaburudisha, si ndio? Ulikuwa umeambiwa ufafanue, ukasema tu zinaburudisha, nakupa 0. Ukisema zinaburudisha alafu uelezee pale, useme kuna methali kama vile asiyesikia la mkuu. Unajua umekosea. Umekosea ufafanuzi lakini umepata umuhimu. Umuhimu nakupa. Kwa sababu tumefafanua lakini umekosa. Lakini ukosa kufafanua nakupa 0. Hata kama umepata kutaja. Unaelewa? Kwa hivyo lazima ufafanue. Ufafanue wakati wote, ujiulize ngano za Mazwimwi sifa zake ni zipi, umuhimu wake ni upi. Hivyo tu. Kila kitanzu unaangalia peke yake, migani, sitaki kufunza, si mwalimu amekufunza. Usisahau kuangalia mambo haya. Unapitia aina za nyimbo. Nyimbo za kazi zinaitwaje? Hodia, chukua kidato cha pili. Ziko pale zimeorodheshwa kwa rahisi sana. Si lazima tu na kile kitabu cha Fasihi Simulizi. Kongozi ni za kuaga mwaka. Pale zimefupishwa vizuri sana. Magani, uangalie tu kwa si unaangalia tu sifa peke yake. Sifa, na wakati unaangalia sifa kisha ni maneno 5 tu, usijaze mambo mengi. Na iwapo sasa hivi kuna kitu haujui, usianze kutafuta mambo mapya. Unaelewa? Yale ambayo unajua hakikisha unayakumbuka yote. Unaelewa? Ndio ukija kufanya mtihani. Bwana mdogo ndio hata sisi tunataka kucheka. Kwa hivyo nimehitimisha. Nataka sasa uniulize maswali. Uliza maswali.